Mambo. Safi. Nzima. Shoga yangu umeona kitu kile? Angalia mwendo. Sibora unaona una mwendo? Hivi umeona lips zake? Nimeona. Ukakaa na wiki ya pili hapa mtaani. Kila nikikutana naye shoga yangu kavaa nguo mpya. Kila nikikutana naye kavaa nguo mpya. Niachie mimi. Kwanza ungetulia tu. Nitulie hiyo kwio. Si una mume wewe? Hata kama nina mume, tuondoke nipeleke machungwa mume wangu. Wewe kuweza. Kaka samani nakuomba. Kama umesimamisha, nimesimama kupokea. Okay. Ni kwanza kani kuuliza kitu. Anaweza kuanisha. Unaitwa nani? Mimi nafuka toroke. Jina zuri sana. Sikuwa kuzani, lakini asante. Okay, samani. Kwani unaishi huko ndani? Okay, mimi naishi. Oh. Samani kakaangu, mimi nimetokea kukupenda sana. Kwa sana. Ndiyo wewe ulivo, nimechukua kuvutiwa sana na wewe. Unifika fulani, hii smarti. Unavutia, unanawiri, hii smarti. Unalijua hili? Nalijua, lakini sasa kwa nini usmarti? Kama siku nikuwa mchafu, sio smarti, haunipendi. Sijafikiria. Kama ipo siku ndio kwa mchafu. Na mimi niko smart ndio. Yeye uko na hata siku moja ni mchafu. Iko hivyo. Kwa ni smart ndio. Na sasa kufikia kuona au kuta kwa smart. Na kuna sana. Toka sielewi nifanye nini. Naomba nifikirie jibu langu mchafu. Nakupenda sana. Na sitegemei kupata jibu lolote baya likaniumiza moyo wangu. Please. Asi. Naomba nifikirie basi. Yoni hudi hapa na mpajika hapa. Nakusubiri hapa nje. Saa, nakupa mna kufikiri. Uwana kama nagea? Mina kama mtabili kutoka hapa. Huku? Hapa katikati kwa. Kama huku wana kukio? Huku kuna sehemu ni watu niku. Kwa huku wana kwa niku. Taa. Ok. Asante. Samana. Nilikuwa na mbata wana kumbatia kidogo. Nijihisi faraja kwa mba. Okay, asante. Yoni, sambili, sawa? Bye. Shoga yangu mie oyo. Niambie shoga yangu. Hehehe. Jasiku, salama, bae. Mbaba, dinika kaja shoga kuku. Kwa zari kwa zari nikuwa. Hea, nitu mbea. Kumbu jimangati. Leo, alamisi. Sikuwa? Ya vikoba. Sina hata mia leo kupeleka vikoba. Wewe naye umeataka. Ukiambia huo leo utaki. Kwanza tumefika sala na kula, sasa ndo nitakumbuka. Ni pombea. Sasa nikakutana na yule kaka. Kaka ni vaga vizuri vizuri. Huyo huyo shoga yangu. Wewe naye upoi. Ni pole ili unipiku. Wewe mwenyewe hapo ulipo natamani kumwacha mume wangu mfuate yule bwana. Tena utulie nikushaombea. Sasa nilipokutana na yule bwana, nikaa naongea naye. Akaniambia leo tuonane, lakini cha ajabu zaidi mpaka sasa hivi ninachofikiria, mbona yule bwana anatoa harufu ananuka? Wewe na ushamisi na bwana zako huko mjini. Unasema ananuka, ananuka kwa uvaje ole? Kaka anapojua kupendeza vile unataka kuniambia anatoa harufu? Ndio mwenyewe mimi ninachokwambia niko serious kabisa. Na yule bwana anatoa harufu mbaya mbaya, labda kwa zamu nisiwezi kujua. Mpoja leo nikaenda kuonana naye huko. Nitahakikisha vizuri. Hakikisha shoga yangu. Basi baadaye. Tutakutana huko kwenye vikoba. Sawa shoga yangu. Bwana naona mimi niishi hapa hapa. Huko chini utamalizia mwenyewe kwenda. Maana mimi naogopa si nikajiaminisha moja kwa moja kukupeleka paka karibu na kwenu nikapigwa. Amina bwana. Mimi kukuamini moja kwa moja kama una uko single mimi ndio niko peke yangu siwezi. Mpaka baadaye tukishazidi kufahamiana zaidi. Ila kwa leo nimeamini kama kweli unanipenda. Kwa mambo ambayo umeonyesha leo naamini kweli unanipenda. Sema na mimi nikwambie kitu kimoja. Kama umeamua kuwa na mimi, kuwa na mimi. Yale mambo ya kuchanganya mimi sitaki, sawa? Hamna shida. Nadhani nisiongee mengi. Siongee mengi sababu tutaongea mengi sana siku nyingine, sawa? Sawa. Wewe unaweza ukaenda ila utanisalimia yule mwenzio. Sawa? Sawa. Wewe. Shoga yangu vipi?
yangu mie. Ipo bize shoga yangu. Naona nasapika. Hata hujakosea ndugu yangu. Mmoja ni kama anapita huko. Mimi nimetoka huko kumalizia madeni. Unakusanya madeni? Wewe acha. Mimi niko kumalizia sio kukusanya. Si nilikuwa nimetoa 9000 kwenye vikopo boy kwa bado vichenji kadhaa. Kuna shoga yangu ndio tuombe. Kuna wafadhali tena nikuona. Tusubiri kwanza kwa maana huko kuna wambea. Kitu shoga yangu si nilikwambia. Unaniambia na wewe unao unaniambiaga mambo mengi. Una kichwa chako cha panzi kweli? Sikukwambia juzi habari za yule kaka? Yule kaka anevaa vizuri mtaa mzima yeye peke yake. Ewa. Nilikwambia shoga yangu ananuka ukanikatalia. Sasa nitakubali vipi jamani? Hivi ninapotoka sasa hivi ndo nimetoka kuachana naye hapo. Sasa hivi. Yaani huyu mguu unaona umepauka. Ndio nimetoka kuachana naye hapo shoga yangu deka kani. Anatema balaa. Usiniminye Yesu ulikuwa unataka story wewe. Sasa nilipokuwa nakwambia suri kwa uamini, subiri sasa nikumalizie story. Tulia unaniminye kitu gani? Shoga yangu si nilikwambia nimeenda kumalizia hela vikoba. Subiri umeisha niambie tulie kumalizie story. Bwana yule sasa. Anatema harufu ya chose ya chochemba si chemba. Asilia. Sasa sikia. Ya bwana mkoba wako ule sawa. Wewe njoo. Wala simpigi mtu. Njoo bwana. Kiukweli bwana wewe endelea tu kunihadisia. Kwa sababu kiukweli mimi sipendi kuoga. Na kama hujasikia ile pale mchafu kuoga ndio mimi. Wewe swala kuoga tutauana. Kwenye masuala ya nguo nikanunua mchaga OG, nikanunua nguo Duma OG, nikanunua nguo GSM, nikanunua nguo Boss kale waleo, nikanunua nguo sijui kina tamsukuma, nikanunua maduka mengi na nimenunua nguo. Ndani hivi nguo. Mpya. Lakini kwenye kuoga, Kuna mengi sio vipi kwa kuoga hapo. Nyie endelee nitukuongea. Kwaherini. Kumbe ilikuwa nda huko. Wewe toka, nenda kwa huko. Wewe.